بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد يكم حميد الله تبارك وتعالى يكم تكزيادة الصلاة محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الأخوة المؤمنون عباد الله، naendelea darasa yetu kwa kitabu cha tauhid, na tuko katika mlango huu ambao tumeusoma jana, unasema dua ila shahadatu an la ilaha illa Allah. Na leo tunaangalia masail. Tumesema fihi masail, katika darasa hii tuliyosoma kuna masail mengi, mambo mengi ambayo tumejifunza ndani yake. La kwanza, la mwanzo anasema anna da'watu ila Allah, kwamba kuwalingania watu kuelekea kwa Allah ni tariqu man ittaba rasula sallallahu alaihi wasallam, ni njia yule ambaye mwenye kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Njia yake hiyo kuwalingania watu kwenda katika kwenda kwa Allah tabaraka taala, yani kwenda kuifuata dini ya Allah na kumwabudu Allah tabaraka taala. Athania, la pili, atanbihu ala al-ikhlas, tumepata matanabahisho juu ya ikhlas, yani ufanye kitu kwa ikhlasi. Lianna kathira minan nasi law daa ila al-haqqi fahuwa yad'u ila nafsihi, kwani katika watu wengi lau angekuwa analingania kwenda katika haki, basi fahuwa yad'u ila nafsihi, basi yeye analingania kuiita katika nafsi yake, yani kwamba watu wamfuate yeye, sio kuwalingania watu kwenda kwa Allah tabaraka taala. Wanatakiwa ikhlas. Thalitha, la tatu, tujifunza anna al-basira min al-faraid, kwamba hii basira yani ilmu min al-faraid, katika jambo la faraid, ndio lazima. Arabia, la nne, tujifunza min dalail husn at-tauhid kaunuhu tanzihan lillahi ta'ala ani al-masabbah, yani katika dalili za tauhidi ilikuwa nzuri kabisa ni kuwa kwake yule mtu tanziha, kuwa kwake inamtakasa lillahi tabaraka taala, Allah taala ani al-musabbah, kutokana na mambo ya mabaya ya kumsema Allah vibaya au kumtukana Allah tabaraka taala, mambo yasiyo kuwa nzuri. Namtakasa Allah na kila kitu cha kasoro na kila kitu naksi na kila kitu kibaya, Allah anatakasika nayo. Al-khamisa, la nne, tulijifunza anna man qabbaha shirki min qubhi shirki kaunuhu musabbatun lillahi tabaraka taala. Tumejifunza jambo la tano kwamba ubaya wa shirki ni kwa kuwa kwake hii shirki ni musabbatun lillahi tabaraka taala, ni yenye kumfanyia ubaya Allah tabaraka taala, yenye kumtukana, kumfanya Allah na mshirika, Allah na mtu wa kumsaidizi. Asadisa, la sita, tulijifunza wahia min ahamiha, nalo ndilo muhimu katika mambo hayo, ibadul muslimi anil mushrikina lialla yasira minhum, yani tulijifunza kwamba inatakiwa ajiweke mbali muumini muislamu kutokana na washirikina, lialla yasira minhum, ili asijekuwa katika wao, walau lam yushrik, hata kama hakumshirikisha yeye Allah, lakini akiwa anakwenda katika wanapita wao na akawa pamoja nao akawafanya penzi vyake, basi anakuwa ni katika wao, na yeye anajumlisha jumla ile ya wao, hata kama yeye hakufanya ile jambo la shirki, lakini baada ya yuko nao pamoja na anusuru na kuwa nao pamoja, basi yeye anakuwa katika wao hata kama kumshirikisha Allah. Asabi'a, jambo la saba, tunajifunza kaunu tauhidi awwala wajibun. Tumejifunza kwamba kuwa tauhidi ndio jambo la wajibu wa mwanzo kabisa mtu anatakiwa aufanye, aujue na ufanyie kazi. Athamina, la nane, anasema annahu yabda'u bihi qabla kulli shay'in hatta salah, na kwamba hakika hii tauhid ndio inayoanza mwanzo kabla kitu chochote, hata sala haiwezi kuanza bila tauhid. Lazima kwanza tauhid ipatikane, kumpekesha Allah tabaraka taala. Hiyo sala kama utamwabudu Allah bila kumpekesha yeye, bila ikhlasi, haitakuwa sala. Atasi'a, jambo la tisa, tulijifunza anna maana an yuwahhidu Allah, kwamba tumejifunza kwamba maana hii an yuwahhidu Allah, yani wampekesha Allah, ndio maana shahadatu an la ilaha illa Allah, ndio maana shahada
kushuhudia kwamba hakuna anayestahili kwa haki isipokuwa Allah. Al-ashira, jambo la 10 tunajifunza, anna al-insana kad yakunu min ahli al-kitabi wa huwa la ya'rifuha. Tumejifunza kwamba binadamu anaweza akawa ni katika watu wa kitabu, yani watu wa vitabu, walakin la ya'rifuha, lakini hakijui hicho kitabu, au ya'rifuha wala ya'mal bihi, au inawezekana akawa anakijua lakini hakifanyi kazi, na yeye katika watu wa kitabu lakini hakifanyi kazi. Al-hadiyata ashara, jambo la 11, at-tanbihu ala ta'limi bitadrij, mafunzo juu ya kujifunza kwa tadriji, yani kwa mpango, kwa utaratibu, maana yake ile kujifunza. Thaniyata ashara, jambo la 12, albadaatu bil ahammi fal ahammi. Tumeona kwamba linatoka kuanza, linaanza la umuhimu alafu linafuata la umuhimu nyingine, lilikuwa la umuhimu zaidi alafu linafuata la umuhimu nyingine, au linafuata nyingine. Lazima lianze lile lilikuwa la umuhimu. Tumeona mwanzo kwamba hata mtume alipompeleka Muadh akamwambia kwanza walinganie watu waambie kwamba ila shahadatu an la ilaha illa Allah, kwamba kukubali kwamba hakuna anayestahili kwa haki isipokuwa Allah, alafu ndio akaja mengine. Thaniyata ashara, la 13 tumejifunza masrifu az-zakat, ni ugawaji wa zaka, yani kuisarifisha zaka kuigawa kwenda kwa wahusika. Arabiata ashara, jambo la 14, kashfu al-ilmi kashfu al-ilmi al-alimi, yani kashfu al-alimi shubhatan anil mutaallimi, yani kashfu al-alimi, kumkashif au kumweka wazi yule mwenye ilmu ni shubha ani al-mutaallimi, ni shubha ya mwenye kujifunza. Al-khamisata ashara, jambo la 13 lifunga, an-nahyu an karaimi fil amwali, makatazo kutokana kuziendea mali zilizokuwa bora za mwenye mali ukaziparamia wewe na kutaka kuzifanyia kazi wewe. Sadisata ashara, 16, itqa'u du'awati al-madhlum, kujikinga na maombi ya mwenye kudhulumiwa. Yani ukiziacha, ukichukua ukimdhulumu mali yake mtu, maombi yake, tumesema laisa bainahu wa baina Allahi hijabu, mtu aliyodhulumiwa hakuna kati yake, dua yake haina kati yake yeye na Allah hijabu yote, kizuizi kwamba isimfikie Allah, itamfikia. Kwa hiyo unajikinga kutokana na kuacha ile dhulma. Al-ikhbaru bi annaha la tuhjab, tumepata kwa habari kufahamu kwamba dua ya mwenye kudhulumiwa haizuiliwi, haina hijabu, kitu cha kuizuia hakuna. Inshallah darasa hili tutaishia hapa, bado haya masaili yangalipo yanaendelea haya mpaka yatafikia na 30. Inshallah tutaje kumalizia haya yaliyobaki katika darasa ifuatayo biidhnillah tabaraka taala. Al-yawm naktafi bihadha, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.